kutoka kutoka Nakuru, Naivasha, Turkana, Slim. Na mtu anakuja, so you can go ahead. Sorry. You good, you're right. Oh. Akina TV, akina TV na wote. Yeah. Familia yote. Ina wa mkuu akina Nko, akina Trupena, Gladys. Wote watoto wangu wote nina wa mkuu mnaendelea. Nafikiria mko salama. Tumefika hapa penye Steve anaishi. Unaitwa West. West Virginia Domain. Yeah. Kenya is probably like 28 degrees. Yeah, nikidogo. Hapa hivi is like 12 degrees. 12? Inakuja all the way to 0 degrees. Mm. Ikifika 32 degrees Celsius, yeah. Ni 0 ya Kenya. Okay. Sawa, ni pazuri, naona ni Lakini ujue unaweka Mungu kwanza mbele. Exactly. God first, then everything will follow. Yes, so you put God first. Tribulation will come there. Mm-hmm. There has to be tribulation in life. We can go through all the bells. Oh, bila unajitoa kwa hiyo tribulation, ndio inamata kabisa. So, usijali kabisa ati hiyo, saizi kuna shida nyingi. There's always a light at the end of the tunnel. Just make sure you know that. Alright, so Happy New Year. And Merry Christmas. And make sure that you have fun. Tawasalimia baadaye, I'm gonna see you. Yeah. Mkuwe na wakati mwema kabisa, kama ni kuku, mkule, kama ni mbuzi, mchinje, mkule nyote. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Wakati mzuri, wakati mwema, muwe na raha ya matumaini siku zote za maisha yenu. Asante sana. Tutaonana tena. Thanks.